Yo, it's Yesema today. It's trouble in paradise because clearly there is no trouble, but again, sijui ni vita ya pesa, sijui ni vita ya utajiri, kuna mimi vita naweza pigana huku nje kama si ya maombi. Juu ya ngumi pia siwezi pigana, so ni vita ya maombi, but sasa kuna vijana huku nje na ni wa Kisii. Kenyan Prince again is ama V2V, mwingine aitwaje, Sammy Boy. Vijana bana ni kama wako na pesa sana. These guys are throwing money, wana chest stamp everyone. Hatana na ama ponster bwana. Ni ponster? Ah. Wajua shida, lakini okay, nawe ukiongea mambo ya ponster naweza kukuamini. Mimi I'm proud of always giving you the tea. Si nilikwambia vijana wote wawili nini Kenyan Prince, mimi nimeona nini picha yake mahali amelala matako wazi kwa kitanda. Na ni kama niliwahi kuona picha yake. Yeah, I remember. Sammy Boy. Sammy Boy came to being after alianza kusumbua sumbua after skandoli yake niliona alikuwa ananyonga kwa kamera. Ah, ni vijana only fans. Watu wa Telegram, watu wa Telegram. Ah, vijana wana pesa hivyo. So mpana waona pesa aje? Kijana amenunua juzi nini? Umeona logbook? Amenunua. Umeona logbook yake? Anya posting logbook. Na hii gari ya Kenyan Prince yenye alikuwa anaweka mafuta na nini na mkembe sometime back wakati ya matanga ya Chira, ukumbuki? Sasa hiyo pesa anatoa kama uwezi fuel gari yako mwenye? Hapana, you know, wacha nikwambie, pesa ijifichi. Na vijana clearly ukikaa ukiangalia lifestyle na nini nini nini, vijana wako pesa. Niliona kuna siku nani kamekoka anaonyesha Kenyan Prince haka kuna mambo mengi. Kamekoka anaonyesha keja yake, akisema ni 5 bedroom. Juhi nini kumbaka kana tusi watu, and then si mara moja, si mara mbili tumemwona akinawa mkono na lika, na hiyo lika bro iko wengi 2,000, 3,000 na unanga make up price juu 30 G's. Unajua I don't, sijui mambo ya pombe sana, so sijui brand, but watu wenye wanajua wanasemanga huyu kijana anachezea pesa. Unaona what I know. Yeah, a rich person does not have to prove that they are rich. Poor people on the other hand really have to struggle to show that they are rich. So, someone who is acting rich is probably not rich because they have to act rich. Yeah. Wewe umeona wapi mdosi tu mwingine akija kinawa sijui mkono pombe, nini na pombe? Sijui tumeenda tumetafuta pombe ya 200,000. Si waita huyo bali kuja akasema alikuja akaweka maji ndani ya kitu azuri ama ito nini? Mimi sijui. Alafu katoa ile pof pof ama wali mix. No, sasa whiskey kwani naanga na pof wapi? Sin coin na kaka mapop. No, there's one. They kuna hiyo azuri ilikuwa ni around 200,000. Alinawa, but then it's not an, it's not a champagne one ama beer. Ndio ito hiyo nini. Oh. So hiyo inafunguka tu. Uwezi jua. So waiter ali alikuja akamwambia kama mambo wazi. Uja mali kuja tu akatuomba chupa akamwaga maji ndani. Wakarecord. Mambo ya PR. But sasa leo as we are talking hivi right now. Ameanlish Mercedes gani yo? Yo model? GLE. GLE. Mupia milioni ngapi? Sababu alisema 12, mimi sijui. I've never really have nini owned one of those. Yangu sana doti nika ni Santida hapa hivi ni. Nilinua na 300. Kwa jamaa mwingine shida alikuwa kwa mawe. Ukampiga. Akasema mtoto yangu ndio hii, mashida yangu ndio. So I guess labda ndio maana sionyesha ngo sababu. Kwa nini? I don't know. Nini Kenyan Prince na Sammy Boy? Yeah. We need to understand where this whole scandal started from. Nani Sammy Boy alikuwa compared na Kenyan Prince akiwa kwa show Obina, si ndio? Hey, by the way, hiyo scandal ilianzia hapo hivyo. And then Sammy Boy hakupenda kabisa. Akamwambia Obina usinitajie huyo mtoto na nini. Mimi huyo si level zangu, kama anafanya forex mimi sijui. Yeah. Because ukiangalia vile Sammy Boy alikuwa na sound ni kama Kenyan Prince afanyi forex. Hajui penye Kenyan Prince anatoa pesa. Wote wanajua sio wanafanya bwana. Ukiona anaanza kurukana hivi. Hii forex kama inalipa hivyo. Mbona tu Gavai sianze kufanya forex acha kutusumbua na tax? Sasa unajua Gavai haezi kachukua pesa yetu bwana ikienda. Because nasikianga forex hizo inaitwa ngaje? Kuna hizo master zake zenye hiyo ndo yenye ina determine graph kupanda na kushuka. It happens in kama in a second. Unajua pesa imeingia au imetoka, wachukue revenue heke hapo ndugu yangu. Unaona? Budget ya 2024. What they should do, they should arrest Kenyan Prince. Ehe. Na nani na Sammy Boy. Na waseme na kina Kafuri FX. Kuna rent. Ehe, kina Kafuri FX. Nani mwingine? There are some guys. Mhm. Oh, weke ndani ofisi waambie kazi yenu ni kutengeneza Kenya pesa. Ehe.
start. Because if they can make that much, those much millions with nothing in your kuwa nayo, imagine wakipatiwa million kama 10. Ama wapatiwa 10 billion hivi kwa mfano barabara fulani waambiwe ona. Ndio hiyo. Barabara imeanza contractor kwa field, tunataka sana. Contractor kwa field anataka. Tunataka pesa iendelee. Kwa sababu if forex has that much money. Bana. No, hapa jana watu waambie na hasa hata mimi pia imefikia nimeanza ku believe ni kama kuna mbinu zingine. Kama vile unasema mambo ya posa. By the way, these guys could be having, could be owning an OnlyFans. Because kama wewe mseye na amewahi kuwa na scandals ame boy akifanya masturbation, hiyo video alikuwa amejirecord ama ilikuwa imeuzwa kutoka kwa OnlyFans. Unajua inaweza kuwa ni fan base. No, yeye alikuwa amerecord, but sasa let me ask you. Okay. Yeye mwenyewe pia alisema alikuwa anatafuta unga. Mhm. Mm-hmm. Sasa na alikuwa amerecord. Sasa kama huko unanyonga tu nione bro. Unajua mimi sivika unanyonga hapo kwa sababu hauna video. Yeah. Sawa. Yeah. But then I doubt kama nikinyonga you want to record it. Why? So that naweza ninyonge na mimi mwenyewe nikinyonga tena. Ah, yenyewe. How it makes sense then? It doesn't. Bro, how will you nyonge sasa wewe mwenyewe? It doesn't. You need to be watching something else if mm-hmm. you have to do it. Sawa. So Sammy boy hiyo video ni record because alikuwa na clients. Mhm. So and this brings me to the kind of nini mentors wenye tuko nao online sasa hivi, because a lot of kids are seeing Sammy boys, Kenyan Prince wakitesa huko nje. Eh. Hey. Hello? Yes, ndio wakibadilisha magari. Wanapeana a lot of pressure and everyone is like forex is working. Sijui nini excuse ukiona status out watu wako na magari. Wanaweka hizo graphs. Magraphs zenye hakuna. Yeah. Mtu umepata nini hii kwa hesabu kuanzia form 1 hadi form 4. Mhm. Wewe umeanza kuwa forex trader wapi? Wapi? Unaona? Ushajaribu ku trade? I know how it works, but then sijaribu ku trade. Mimi shawahi ya trade na iko niendea vizuri. Na siwezi sema eti si kwa vizuri na nilikuwa na knowledge na everything. Mm. Okay, ni kama gambling tu anasema, but I have tried not once not twice. Kuna kiasi kuna bots, sijui nini. Sasa ile mambo ya bots hiyo inakuanga binary. Hiyo kuanga binary. Mm. Hiyo ndio ile kuanga unawezeka boti kutradia na nini, but to real forex na nini you have to do it yourself. Mm. Even my friend nani Almond. Mm. I'm saying this for the first time. Am I trade? He's ni trader. Trader. Ah, kwani am I stop? Kwani am I stop? Simu yake inakushinda hapa hivi. Eh. Online hivi. Naona ameweka hapo kwa desk hivi kasi. Shida ya podcast sasa ndio hii kupeana masiri za wenyewe. Sasa hii siko tena. Sasa Almond anaikanga hivi. Mm. Ako kwa client. Lakini daku. Ukirudi imechapa. Jioni unasikia bro. Bro lakini kesho. Kesho. Sasa sasa mimi nitaanga yeye sasa India kwa sababu boy. Alaini Almond na ni card trading na wako. Mimi mwenyewe niliona Almond hapo nyuma alikuwa achana na yeye. Maisha imepiga hapo. Unaona so. Saizi bwana. Eh. Nikae na wako, nikae napiga dola lakini chini ya maji, si ndio? Nataka kuniambia siri. Almond basi itabidi tumlete. Eh, tumlete hapa tu. Atuambie mbona yeye azunguke na maji elite. Eh. Bana yeye ana waste nini trading community. Ehe. Juu zake wanapigana na vita ya magari huko nje. Lakini sasa nimekuja imefika place nimesikia okay, ndio wanajaribu ku chest up na nini, some boy amesema ali have juzi kunua gari nini ya class ya nani? Mm. Yo boy mdogo, was Kenyan Prince. Mm. Ndio at least aone yani kumuonyesha tu I got money, you know, eh naweza. Mm. Lakini tena anakuja anasema sasa Kenyan Prince ameamua kuenda kuuza shamba. Kuuza shamba 25 million. Eh 25 million. Na sasa wao maisha yapi mtu ameuza shamba ya 25 million na kumoza. Ah, key by the way. Kwani hawa clients wako tu? Hata kama ni mortgaging haifanyiki na wiki moja. Paperwork peke yake itachukua several days. Kwa sababu right. Nobody will believe tu kwa na nini shamba. Shamba wapi hiyo pesa? A transfer pesa before you know it. Ashanua gari nayo. Ah bana. It doesn't work that way. No, no. It doesn't happen. So someone is lying to someone else. Yeah. And second, unajua we've had nini beef za ujinga ujinga kuanzia hii wiki hivi. Hiyo siku ya birthday ya Obina. You see why Sammy boy amekuwa na issue na Obina pia, sindio? Eh, hey, juzi akiambia Obina ati pull down hiyo interview, ati alimu intimidate kwa interview. But if I tell you that nani Sammy boy kwa hii video ya ngingo mbaya Obina na ile release the same day Sammy boy akisema I would pull down interview tamin. Yaani ndio niko nakwambia niko surprised because it has just happened right now, umekuwa unanionyesha and I was like really, because unajua nili expect. Mm. Juu enye ukiangalia the anguish enye ilikuwa pale mpaka Obina akajibu akimwambia no bro I used my money kulipa cameraman, sijui kulipa hao watu hizo ili niko so much kufanya hiyo interview. So ukikuja uniambia ni pull down the interview, wewe una sound kama mtu
Au bina head a show yenye alikuwa anataka kulaunch hiyo ama sijui my wife. The series hiyo yake ati nini? Anaitwaje? I don't know. Sijui finding a wife ama a woman? Sijui my woman. My woman kutoka hiyo. Yeah. And then Sammy Boy na nani na Kenyan Prince. How do they like clout? Yeah. Kenyan Prince just does anything for clout. Yeye anataka nyamba hata kwa kanisa for clout. For clout. Watu wako wanapokea. Yeah. Okay. For clout. So those people shouldn't be taken serious by anyone. Was quite taken serious by anyone kwa sababu And they are jokers, I love most of it all. Wakizi, wakizi siku hizo wameanza kutoa pesa. Wajua mimi sasa naanza kushangaa. Na yenyewe hii that bros wakizi uko na mdomo. Jua wanaume tu shwari. Mimi sitaki kuongelea wakizi kwa sababu wanaume hawa tulisi tulikuwa tunafikiria ni embara baba. Ni agona mental problem. Kumbe seems ni chenu. Unafikiria ni community problem. Kama ili kia community tu ya shiski ndia mjaribu kucheza chini, lakini maybe behind the scenes huko. Kwa hivyo Nyashinski pia anaona ni jana ama juzi ametoa ngoma zake zenye amefanya na Sedo nini? Hapo music. Kumbe ndio maana nani ameanza kumdiss? Sabato Sabato. Ndio Sabato Sabato ameanza kumwambia oh sijui Sedo wewe bila Sedo. Nimeona in fact kuna video nimeona sijui leo amekuja. Wewe na unaongea tunaongea kuhusu watu serious sasa kwa nini Sabato Sabato anafanga? But kina nani sio yuko serious? Si wewe umesema we should take them serious. Anafanyanga nini? Sabato Sabato ni mchambuzi wa muziki ya Kenya. What does he do? Yeye mwenyewe like if usimamisha Sabato Sabato vipi poa sana. Where do you work? What do you do? I chambua wasanii on TikTok. Ame TikToker. Being a TikToker cannot be a career. And hivi ndo tunajibana na ujinga kama kina Kenyan Prince, sijui kina but see, yeye anaweza sema ana influence products because nimekuwa naona juzi recently akiongelea kuhusu wasanii akiambia wasanii oh kama unatoa muziki na uweki pesa ya marketing na nini acha but in real sense alikuwa anajipigia upato ukitaka kutoa ngoma at least nitafute Sabato Sabato nipe kitu I happy your song ndio yote mtu wa kazi I do marketing so maybe the problem about the current world where kuna hizi podcast mingi kuna social media people who have nothing to say ends up saying the most say things they talk a lot when they have nothing to say mtu anasema tu anaongea anatoa hotuba ukimwambia unasema ni bro anaanza kujikuna. Yeah. Back to kina nani? Kina Kenyan Prince. Uh-huh. I think it's safe to believe that all they're doing is clout. Yeah. I don't think any of those two vehicles either Kenyan Prince ama Sammy Boy ni ukweli. Mm-hmm. But I'll remind you of the facts. Mm-hmm. Kwamba those two people are very moral people because I've seen a video of nani Kenyan Prince lying somewhere but naked. Kenyan Prince. Yes. Okay. I don't even know I'm going to get a Kenyan Prince because people start believing Kenyans are that weird. Yeah. I've seen a video ya nani ya Sammy Boy. Sammy Boy kama amekaa mbele ya webcam na hakuwa peke yake. That is the worst part. Yeah. Hakuwa peke yake guys. Sammy Boy alikuwa na some other dude. Oh. Kinyonga. You know, I think it makes sense kama ingekuwa a lady beside him but sasa no, another dude. Usiona hapo tena ni kama tunaanza kuongelea mambo tofauti kabisa. No, what I'm saying ni I'm showing the tendency out really. Kwamba these are not really people who should be believed in any way. Yeah. These are people doing anything for clout and they may be saying ni forex, juu nini lakini we know. Hao watu wenye wanatesa tesa online kina hiyo group yote ni kama group ya kanini. Yeah. These are immoral people who should not be believed. I rest my submission today about that. Yep, mimi sina any submissions. Just one person being entertained by these two fools. And I am waiting to see where it ends, the end of the road. Because now seeing that Kenyan Prince amebuy gari na amesema sijui anaenda kwa na msafara CBD. Na ngoja nione maybe kama ule mse pia ata react pia kuja na msafara yake ya nini ya marketing ya gari ya kampuni tofauti because maybe all they are just doing is marketing. But speaking of Kenyan Prince, kuna watu pia alikuwa na milioni sijui ngapi 6-7 hivi kwa nini? Yeah, true. Gati ame trade hiyo pesa yote in a day. Yeah. For you to trade upate pesa yote in a day lazima uinvest na karibu milioni kama 5 hivi. Like you need to invest a lot of money for you get 6 billion out of forex. You cannot invest 10,000 upate hiyo and make that money. So people should understand that too. Mm-hmm. Kwamba forex ya tunaenda una pesa hii multiply kimeujiza. Na si gambling wewe utapata shilingi 100 kwa na order za 100 upate sijui nini no. Yeah. These guys are lying. Forex is actually real. Mhm.
You do it properly, you'll get money. Yeah. But it needs a good investment for you to become a millionaire. Yeah, sure. It also needs attention na vitu zingine. So, hii mambwembe zama vijana wakinua magari, sijui wakifanya nini, this is to party a pressure. Yeah, na isiwasumbue sana. Vijana musikua wezi kwa sababu mtaka kwa Kenyan Prince. Yeah. He's lying to you people. Yeah. Okay, that's it of course. This is Speakers Corner podcast. Until next time. And we have spoken. Bye.